Mambo vipi? Jina langu naitwa Wema Sepetu. Wanapenda kuniita madam, lakini siku hizi naitwa Tanzania Sweetheart. Tanzania Event ni event moja kubwa ya kimataifa ambayo inafanyika kila mwaka. Na mwaka huu itafanyika pale Dallas, Texas, kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 29 Aprili. Mimi nitakuwepo, ila napenda kuchukua fursa hii kualika Watanzania wenzangu kutoka sehemu mbalimbali za dunia tuweze kukutana kwa pamoja ili tuweze kutangaza nchi yetu kidunia zaidi. Kufika kwako kutakuwezesha kupata access to business sessions, utaweza kukutana na potential employers na kujua mengi mengi zaidi kuhusu networking, na pia kutakuwa kuna siku mbili ambazo zitashirikisha michezo mbalimbali, nikimaanisha kutakuwa kuna sports tournaments. What are you waiting for? This is not miss. Kwa hiyo mwambie mwenzako, amwambie mwenzake, ili tuweze tukakutana wote katika Tanzania Day.